maneno haya kweli. Maneno haya kweli. Katika siku ile wanawake saba watakuja kwa mume mmoja, wakisema tutakula chakula chetu, tutavaa nguo zetu wenyewe. Lakini tuitwe tu kwa jina lako kwa kutuondolea haya yetu. Jina lako kwa kutuondolea haya yetu. Baba yangu uwe macho, usiwe mjinga kwa kufikiria wanawake wa dunia. Mama yangu uwe macho, usiwe mjinga kwa kufikiria waume wa dunia. Baba yangu uwe macho, usiwe mjinga kwa kufikiria wanawake wa dunia. Mama yangu uwe macho, usiwe mjinga kwa kufikiria waume wa dunia. Fikiria juu ya vinara saba ambavyo Yohane aliona alipokuwa rohoni pamoja na yule mwana kondoo aliyeketi katika vile vinara saba, kichukua mikononi mwake, mikononi mwake nyota saba, katika kinywa chake panga mkali. Uwe macho sasa uone, uwe macho sasa uone. Sasa mjue wanawake ni makanisa saba hizo, mume wanaojivunia ni Yesu Kristo, Bwana arusi kwa wanaomuamini. Ruya ufahamu iwaguse sasa, mjue wanawake ni makanisa saba hizo, mume wanaojivunia ni Yesu Kristo, Bwana arusi kwa wanaomuamini. Amini Yesu Kristo, ili uitwe Mkristo. Ndugu, kanisani mwako.
kusherekea harusi ya mwana kondo. Jina gani utaitwa ndugu? Siku ile ya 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 msho ya furaha. Jina bibi arusi sio mchezo. Mimi nitadunda dunda na Yesu. Dunda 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 na Yesu. Mimi nitadunda dunda na Yesu. Dunda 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 na Yesu. Haleluya, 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 haleluya,